Habari, kwa jina naitwa Mr. Jabir M. Jabir. Tutakuwa pamoja katika web design and development tutorial, tukianzia chapter ya kwanza ambayo ni creating a basic web page. Kama nilivyojitambulisha mwanzo kwamba naitwa Mr. Jabir M. Jabir, lakini pia nafahamika kama Jabirinho. Katika introduction, kwanza kabisa tunatakiwa tuweze kufahamu kitu ambacho tutachokuwa tunaenda kukiangalia katika hii tutorial. Tutajifunza kila kitu kuhusiana na HTML kwa undani wake. Kwa kutumia HTML una uwezo wa kutengeneza website ya kwako mwenyewe binafsi. At the same time unaweza kutengeneza website za organization, any kind of website unaweza kutengeneza kwa kutumia HTML. HTML ni rahisi sana kujifunza, nadhani utakuja kuona wakati tunaendelea kuiangalia HTML ni nini. Kwanza kabisa tupate introduction ya HTML, tuweze kufahamu HTML ni kitu gani. Tunasema kwamba HTML ni markup language ambayo inatumika kudesign web document au ni zile web pages. Ina maana kwamba zile web pages zinazotengenezwa huwa zinatengenezwa basically kwa kutumia HTML au kwa kutumia hii lugha ambayo tunaita ni markup. HTML huwa inasimama kwa hypertext markup language, ambapo H kwa ajili ya hyper, T kwa ajili ya text, M kwa ajili ya markup na L kwa ajili ya language. Markup language yenyewe inakuwa ni set of markup tags, na maana huwa inakwenda kutoka kuna certain tags au kuna vitu ambavyo tunaita kama code fulani ambavyo zinakuwepo, tutakuja kuziangalia hapo mbele jinsi itavyokuwa tunaendelea. Wanatambia pia HTML documents huwa zinatumika kudescribe HTML tags, kwamba hizi HTML tag HTML documents are described by HTML tags. Ina maana kwamba hizi HTML tags ndio zinaielezea au ndizo ambazo zinatengeneza HTML document. Kila HTML tag ina describe document different document content, kwamba kama nachukua tag fulani naitumia sehemu fulani, sio kwamba tag moja basi itaweza kuverify au kuelezea kila kitu. Kila tag ina sehemu yake. Kuna tag ambazo tunataka tuingizie picha ziko tofauti na tag ambazo za kufanya linking, ziko tofauti na tag ambazo zinatumika kucheza na text, maybe labda kuweka bold text, text yako iwe na size fulani, text yako iwe na rangi fulani. Hapo ndio maana yake kwamba kila tagi moja iko tofauti na tagi nyingine katika uelezea. Kwa mfano tukiwa tunaangalia tumepata kitu kama hicho, tujaribu kufanya mfano wake hizi tag jinsi zilivyo. Tumeona tumeanza na doc type HTML. Ina maana hiyo ni tag moja wapo ambao sasa inaanza kuelezea kwamba kinachokuja au baada ya hapa hii inaofuatia ni HTML document. Inaochukua kufuata ni HTML ambayo sasa inaonyesha kwamba HTML document yenyewe ndipo inapoanzia hapa. Kwa chochote kinachoshuka chini ya hiyo HTML, ina maana chenyewe kinakuwa defined kuonyesha kwamba hii ni markup ya HTML. Kinachokuja kufuatia ni head, kinachokuja kufuatia ni title, ambao ndani yake tunatumbukiza page title au title yenyewe. Kwa hiyo head, kuanzia kwenye kipengele cha head hapa inaonyesha kwamba hii hapa mpaka tutakapofikia mwisho wa heading ndipo ambapo itakuwa inaelezea kwa ufupi au inaelezea kiundani zaidi au taarifa nzima kuhusiana na web page yetu huwa tunaipatia hapo. Hii ni title ya hiyo head, ina maana itabeba ya hiyo page ndio itakayobeba jina, labda ni home page, labda hiyo page ni contact us au ni about us au ni page yoyote ile. And then mwisho wa siku tumekuja amefunga head kuonyesha kwamba mwisho wa head. Kwa hiyo what comes next baada ya head tunasema ni body. Tunapozungumzia body, ili ni lile eneo ambalo litakuwa visible katika web page yako, ile eneo ambalo litakuwa linaonekana sasa, ile output, ile display yako ndipo ambapo itakuja kuwekwa katika body. Tunaweza kuona hapa kaanza kutuwekea heading, head 1, h1, my first heading, akafunga. Kaja katuwekea paragraph, my first paragraph, akafunga paragraph yetu. Kashamalizana na issue za body, kaja kafunga body, and then mwisho wa siku kaja nao kafunga html. Na hivi sasa hizi ni katika mfumo wa html.
tags zilivyoandikwa, na hivi ndivyo ambavyo browser yetu sasa itakuja ita display. Ina maana hichi chote tulichokifanya hapa mwisho wa siku au output yake ni hii. Tutakuja mbele tutazidi kuelezea, lakini naomba nielezee kabisa hapa kwa sababu sidhani kama tutaweza kuiaccess tena hii browser, kwamba hii my first heading na my first paragraph ndizo hizi. Kwa hiyo tuna tag nyingi hapa, lakini zote tag hazijaweza kuoneshwa au hazijaonekana isipokuwa ni hii my first heading pamoja na my first paragraph, ambazo zote zimekuwa displayed out au zimeonekana zile ambazo zipo katikati ya body kuanzia hapa mpaka hapa, in between ndio zilizoweza kuonekana. Tukianza kuangalia mifano tunavyozidi kuifafanua, wanakuambia a doc type declared inenyewe declaration ina define kwamba document inofuatia ni aina ya document ambayo itakuwa ni HTML, na text zote between HTML na HTML yenye slash yenye ina describe HTML document, kwamba HTML document ndio itakuwa katikati yake, na pia zile text zote zilizokuwa kati ya head na head ndizo zina provide information kuhusiana na hiyo document yetu. Alafu pia text ambazo ziko kati ya title na title zenyewe zinatoa taarifa au zinakuwa zina ile title ya hiyo document yetu. Text ambazo zipo kati ya body na body hizo ndizo zinazo describe the ile visible page, kwamba ile page yetu tunataka itokee vipi au ile page yetu tunataka iwe a vipi, kile ambacho yule mtumiaji end user ataenda kukiona. Pia text between h1 na slash h1 yenyewe ina describe heading, kwa hiyo nikiweka tu h1 moja kwa moja hiyo itakuwa inasoma ni heading. Nyingine ni ambayo tunatumia p, ambayo hiyo inakuwa ni paragraph. Kwa vyote vilivyokuwa kati ya p na slash p zenyewe zina describe paragraph kuonyesha kwamba hii ni paragraph. Kwa kutumia hii description, web browser haitaonyesha kitu kingine chochote kile isipokuwa itaonyesha heading pamoja na hiyo paragraph, only kwa sababu ya kwamba kule tuliona mwanzo kwamba zenyewe ndio zipo katikati ya ile body. Hata hizo tag pia za head na paragraph hazitoonekana. Kwa hiyo browser kati zake ni ku display out ile a content ambayo imekuwa imeelezewa au imefanywa na hizo HTML tags. HTML tag hizi ni keywords ambazo huwa zinabeba tag name ambazo zinakuwa surrounded na angle brackets. Kama hapa tunavyoona, tuna tag ambayo tumeifungua, tuna tag name, katikati tuna content, ndio kitu ambacho tunataka kiaffectiwe na hizi tags. Alafu tumekuja hapa tumeifunga tag yetu, unaweza kuona tuna hii slash and then tag ikafungwa. Kwa mfano hizi tag huwa zinakuja in two pairs kama ambavyo imeonekana hapa. Tuna tag name ambayo iko wazi, alafu tuna tag name ambayo ina slash. Kwa hiyo hata katika pairs tumeona tulipotumia paragraph tuna p ambayo haina slash, alafu mwisho wa siku tukaja tukamalizia na p ambayo ina slash. Kwa hiyo huwa zinakuja in two pairs katika mfumo, moja inakuwa haina slash na nyingine inakuwa ina slash. Ya kwanza ndio ambayo inakuwa haina slash na ya mwisho inakuwa ina slash. The first tag katika hizi pair ndio inafahamika kama start tag, na ile ya pili ndio end tag. Kwa hiyo hii ndio tag ya kwanza kabisa na hii ndio tag ya pili. Kwa hiyo kilichokopo katikati hapa ndio kinaelezewa, kwa mfano hizi ni za paragraph. Kwa hiyo inaelezea kilichopo katikati pale kwamba ni paragraph. Kwa hiyo ile paragraph ita affect kile ambacho kipo kati ya hizi tag mbili, hii start tag pamoja na ile end tag yake. End tag huwa inaandikwa pia kama starting tag, lakini huwa inamalizika na hiyo slash kabla ya ile tag name. Kama tulivyoona hapa tuna p na huku pia tuna p, lakini tofauti kwamba hapa haina slash na hapa ina slash. Na hapa ndio tunaita start tag, wakati hapa ndio tunaoita end tag. Hivyo basi the start tag siku zote wanaitwa kama opening tag, na end tag huwa inafahamika kama closing tag. Kwa hiyo hii ni opening tag ya paragraph na hii ni closing tag ya paragraph. Kule tuliona tuna opening tag ya heading, tuna closing tag ya head, tuna title, opening tag ya title, pia tuna closing tag ya nini ya title. Kitu kingine ambacho tunaangalia ni browser. Kazi kubwa ya browser yenyewe ni kusoma zile HTML document na kuzionyesha au kuzidisplay.
out. Kwa hiyo wewe utatengeneza kazi yako katika any text editor, alafu browser sasa ndio itakuja itasoma. Mfano wa browser tuna kama hiyo Google Chrome, tuna Internet Explorer, tuna Mozilla Firefox, tuna Safari. Kwa hiyo hizi browser kazi yake ni kusoma au ni kutafsiri kile ambacho kimefanywa ndani ya hizo tag zako. Yenye browser hai display HTML tag hata moja, lakini wa inatumia zenyewe kudetermine how to display ile document. Kwa menyewe inazitumia hizi HTML tag kuonyesha kwamba hii document yangu inatakiwa ionyeshikane vipi, inatakiwa iwe katika muundo upi, inatakiwa iwe katika mfumo upi. Kwa mfano kama hii tunaona browser yetu imekuja ime display kwamba my first heading pia my first paragraph, haijaonyesha HTML tag yoyote ile. Tag yoyote ile haionekani. Ukiona tu tag imeonekana, basi ujue kutakuwa kuna kosa, kuna sehemu utakuwa umekosea. Hizi HTML au HTML unaweza kutengeneza kwa kutumia notepad au text edit, na kwa advanced au professional HTML editor zipo kama vile Microsoft Webmatrix pamoja na Sublime Text. Lakini kwa sisi ambao tunajaribu kwanza kushauri, tunaona bora sana au tunarecommend kutumia notepad kwa wale ambao wanatumia PC, au text edit kwa wale ambao wanatumia Mac. Hii inakuwa ni bora zaidi au ni nzuri zaidi katika kujifunza au kuanza kutumia HTML. Tutaenda kuangalia jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza web page ambayo basically itakuwa ina hatua nne. Hatua ya kwanza kabisa, kwa wale ambao wanatumia PC, utafungua notepad katika Windows 8 au later kwa kufuatia vitu vifuatavyo. Utakwenda kwenye open and then uta start screen hiyo katika ile window symbol pale mkono wako wa kushoto kwa chini, and then uta type notepad. Notepad yako itakuja. Kwa wale wanatumia Windows 7 au zile za chini, utaenda katika start ambayo nayo pia iko kwa chini mkono wako wa kushoto. Uta click all programs and then utaelekea kwenye accessories, utakutana na notepad, utaifungua. Ukishafungua notepad, ina maana itakuja eneo la wewe kuweza kuingiza text. Kwa kwenye kuingiza text, pale ndipo ambapo utaingiza HTML tag zako na kutengeneza ile page yako. Ukishamalizana na hiyo ambayo sijaiorodhesha au sijaionyesha, katika kusave sasa document yako, ukishamaliza utakwenda kusave HTML page yako kama ifuatavyo. Utakwenda kwenye save file on your computer. Ina maana uta select file, utaenda save as in the notepad menu, and then baada ya pale utakuja utaingiza jina. Hapa imetolewa mfano tu, unaweza kutumia index.html au jina lolote lile, lakini mwisho wake lazima umalizie na HTML au HTM, ina maana katika extension. Kwa hiyo inawezekano kaandika labda myfirstpage.html, unaweza kaandika homepage.html, home.htm, contactus.htm, aboutus.html, ina maana una uwezo wa kutumia extensioni yoyote ile. Na pia katika encoding tunakushauri utumie UTF-8 kwa sababu yenyewe inakuwa preferred zaidi kwa matumizi ya HTML files, japokuwa muda mwingine unaweza ukakutana na ANSI encoding cover ambayo yenyewe ina cover USA na Western European characters pekee yake, inaweza ikaje ikakupa shida some times. Mpaka hapo utachagua browser yoyote ile ambayo utaona ndio yenye kukufaa, utaweza kuitumia na kuweza kuendelea kuview hicho ambacho unakitaka. Kwa hapa naomba niishi hapa, ikiwa kama ni tutorial ya kwanza, nadhani tukutane katika tutorial ya pili. Kwa jina naitwa Jabir M. Jabir, lakini nafahamika pia kama Jabirinho. Nachokuomba sana like, au pia itakuwa vizuri zaidi ukisubscribe. Sina la ziada, naomba tukutane tutorial inayofuata. Shukran.